mambo iko freshi, mambo yani iko barida kabisa. Tuko na the main MC wa show. What? Machakos Talent Awards. Semaje, MEJAMIKE. Main iko fiti, mambo iko sawa, mambo iko sengweng, mambo iko nganga, kila kitu iko swari kabisa, mambo iko kabisa. So funa ski event na kupeleka haja. Mambo iko fiti, although niko off kidogo, juu mini MC na mini DJ, so unapata iziko hapa, lakini mambo ni nare, mambo ni moro. Yeah. Mambo ni fiti tena kabisa. So huku umekuja kama nominee ama supporter? Zeni likuwa mekamu kama MC, official. Official MC? MC, yeah. Huu support mtu? Support, nime support before wafiki hapa. Yeah. I need more support. So naendelea kuwa support pia. Yeah. Yes. So umesema so far so good. So far so good, mambo iko fine, mambo iko sawa, mambo iko. Yeah. So alfani endelee na hizi vitu. Alfani manze endelea na hiyo kitu. Gonga tu kabisa upate hiyo kitu iko fit kabisa. Isonge tu next time tujipata tuko mahali pengine tuko hapa tu juu. Kabisa. Na sasa watu wanaweza kupata wapi? Mimi kinipata kinini, unajua mimi napatikana kila mahali. Ah, si, kupatikana utafutwe, contacts. Wanitafute, mwape namba angu. Ama social media, social media. Kwenye social media angu zote, DJ MEJAMIKE, KE, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, kuna ingine? YouTube, kwanza tukibia po YouTube, to subscribe, then you click bell, pate mambo iko sawa. Na hafu ambio subscribe huku. Subscribe pia hapa. Unasema DJ SMS Entertainment. DJ SMS Entertainment. Kwa hivyo vizuri ndio yoine. SMS Entertainment. Kianga. Niko sawa. Mambo iko fresh sana. Kabisa.